Kitali. Kitali. Baba nakuya hapa. Nipe makuta ya nyumba. Isha kwa miezi sita, unipe makuta ya nyumba, nipe makuta. Wewe njoo ulibakia hapa. Kijueni kinaendelea je? Hapana, hapana, hapana. Bapeti bana ni neglige tu. Hii televizioni yako naangalia hapa ni yako. Kumbe ni mama yako mara zote televizion. Umeamua kumpiga kakako mtu kwa jina mwanaume. Safi. Wewe ni zaidi ya mchawi. Wewe ni zaidi ya jambazi nao. Sitaki nipate kesi kwa ajili yako. Simama. Siwezi baba. Baba nipe makuta. Mama. Nipe makuta. Chani ni vile amenichumbia saa hii yote hii. Mama beba shakoshi mama. Leta huku. Mama. Leta huku. Escrow wewe. Mama unisahau. Toka kule escrow. Mwanisahau kutaya ni mwana mboko. Tambo ya bendele. Nafuepe mama. Mbona kanyama anavuma sana hapa? Wakati tulikutana na rafiki yako anakuambia sema twende kunyumba. Ndio. Maana yake ni kusosia kulishikana sema hapa nipo makambi wanadamu kupokeza bakuli la bure. Hapa walikwambia sema kumakambi wanadamu kupokeza bunga au mafuta ya bure. Kapigwa na nani Kitali? Kapigwa na nani jamani? Sijui. Ndio. Aibero hospital gani? Ese ni sisi Rafael. Hey. Eh dada, nimetoa sono peke. Kama mimi ningekukata kaka kichwa kako leo, mimi nalokatia mule mbiro wetu. Shia. Njoo mimi kunitishia na ile mpanga wako mie. Unanijua kwanza? Nyama kaloko magali pa kuyama. Okay, suelta yo nyama. Chunga. Mwana mboka. Beto kapike. Tomola bendele. Drapo na pepe yulu. Mino la representer de ce muzima. Sawa. Kanyama mtoto kapongo. Ndio dada. Hey. Tayar. Uwa satani ni wewe. Ha? Uwa satani. Uwa satani ni wewe. Angalia. Vula mmele imondi. Mwe batoto mnataka kuniiba. Kizazi gani kia laana hiki? Mbona kwa kitu yote mikono chini? Kichwa kiko chini mikono yote. Bete niko mwana mboka wende. Kanyama mtoto. Musuzi wako. Kanyama mtoto nikutumia nyama. Papa papa utanirumiza. Papa. Hii maisha mimi nishachoka, damu nishachoka. Tena kajabu dada. Uda safi. Ananikana mbele ile garso yake, anyambia kia mimi sina ndugu yake. Hello. Sasa hizi. Naomba uje mara moja nyumbani. Nakuhitaji naomba uje mara moja. Aya. Twende nje shule. Nini bibi yangu? Twende. Twende, twende nje. Bibi yangu nini? Yaiko hapa. Mimi ndio. Namwambia twende nje hapa kapokeza aina papame. Kitali. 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 Papa! Kanyama! Papa, uni nani kwanza? Usijua nani sema atakuya? Nani nani sema atakuya? Tayari! Tayari nini? Papa, tayari njoo nini? Tayari!